Mimi kuna message kwa Nick Mwendwa. Nataka dola mfikishie. Hii contract wame sign ya Premier League. Afungulie hizo teams zione ni nini iko kwa contract. Tunataka kujua, si ndio? Si ni kweli? Mbona contract inasainiwa alafu inafichwa? Eh, details za contract hataki ma teams zijue. Kwa nini nini imefichwa hapo? Eh, ni washosh. Hii tu leo napatia message doyo. Ukipatana na Nick, hakunanga contract za kufichwa. Kwa sababu, kwa hiyo ligi, zile team ziko hapo. Bila hizo team, hakuna ligi. Sindio? So hiyo doyo ya broadcast pali inatoka, ifunguliwe hiyo contract kwa wazi. Si ati team zata peke yake zijue. Kenya nzima ijue hii contract nasemaje. Hapo wawali tulikuwa na super sport, sindio? Kila mtu alijua nini ilikuwa inafanyika. Kwa sababu teams kuna benefits zinafaa kutoka kwa hiyo contract ya broadcast. Na at the end of the day usema players ndio lazima wakuwe beneficiaries ya hizo vitu zote. Sawa? Zile sponsorship zote si ufanya, sio sisi hiyo kampuni inasemanga. Waja leo naongea kama mbunge hapa. Tunahakikisha ndio players wana benefit. Salary za players na kwanga zinalipwa directly kutoka kwa kampuni. Sawa. Ndio isikuwe tunapeana pesa. Kuna time tukua tunapeana dua alafu tunasikia players wamestrike hawajalipwa. Tunashindwa kwani hiyo dua inakuwa inaenda wapi? So vile tunafanyanga pesa inaenda directly to players. Sawa vile nilisema hapa Kasarani ndio niwa encourage tuendelee kupanda juu. Tumechagua team tano, one team from each ward. Wapate sponsorship. Sawa? Sponsorship. Uwe sponsorship ishikilie mambo ya logistics. Watu wate kulipa lipa fare, alafu players pia wakuwa wanapata malipo. Sindio? So message yangu hapa kwa nyinyi players, eh? Kusabu hizo ni team tano. Na nilisema hizo contract ziko za mwaka mmoja tu. Na reason ya hiyo ni hivi. Ile team itakuwa ikipata sponsorship ni ile team itakuwa top kwa hiyo award. Sawa? Sawa. Kwa hivyo kama this season hamjapata hiyo sponsorship, mkiweka hiyo bidii, next season mnaweza pata. Sawa?